Sana, hicho kinaumba. Ngoja nikakuombe paracetamol. Haya. Unajisikiaje? Bado. Basi naweka twende hospitali. Sina twende hospitali. Nimekuja dokta, mwanangu anasumbuliwa na tumbo. Ameanza lini? Ameanza juzi. Alikuwa anajisikiaje? Alikuwa anachemka? Kichwa kikaa kinauma? Alikuwa anaona kizunguzungu ama alikuwa anasikia labda muda mwingine baridi? Alikuwa anasikia baridi. Alikuwa kizunguzungu? Basi mwanao tutamfanyia kipimo, unasikia? Tukishamfanyia kipimo, tukishajua tatizo lake, hapo ndo tutamfanyia huduma. Nenda kwa Dr. Aneti aonyeshe kitanda mlazo. Tumekuja kutuambia utuoneshe kitanda. Haya, twendeni. Hiki hapa kitanda. Haya, asante. Kwa hiyo unaitwa sister nani? Naitwa sister Neti. Haya, asante. Meisha. Haya, tumekuja kutoa. Nasi mbona mtoto amechemka? Kutokana na hizi dawa. Kimpa chakula anatapika. Kwa sababu ya hizi dawa. Unipe dawa za kuzuia kutapika. Nitakupa. Haya. Amka umeze dawa. Haya, shika. Shika na maji. Tomato maji. Nikakununulia chakula gani? Kwa nini wewe hutaki kula? Mimi nakuja kukuacha humo hospitali. Mimi nimechoka. Nikakununulia chakula gani? Chatoka lini sasa huu wewe hutaki kula? Wenzako wanakula wanapata nguvu wanaruhusiwa naenda nyumbani, lakini hata hutaki kula. Mimi bado nanichosha. Asante. Za asubuhi. Salama. Mtoto anaendeleaje? Anaenda vyema vizuri. Mtoto wako anaitwa nani? Anaitwa Mari. Mimi wangu anaitwa Mariamu. Hivi? Nimeisha kaa hapa miezi mingapi? Karibia miezi mitatu. Mbe ni miezi mitatu. Sisi, mimi wa kwangu, jana, ndiye alienda kufanyiwa kipimo. Sijui itakuweje. Subiria tu majibu aje daktari atakapokuambia. Ndio utakaposubiria. Kilichopo mtoto apone. Ama kweli? Usubirie tu. Yaani ukija hapa usiwe na haraka ya kwenda nyumbani. Yaani ukija uende sasa hivi. Wengine anakaa mwaka, wengine miezi sita, wengine miezi nane. Kama sisi tuliochelewa kuja, sisi utakaa miezi hata kumi. Amna, miezi kumi hazifiki. Zinafika tu. Hata zifike kumi, lakini mtoto siapone. Lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Sasa hivi anaendelea vizuri. Haya bwana. Haya, tutana baadaye. Haya, karibu, nitakuja na mimi nikuangalie. Haya. Kamsalimie. Haya bwana. Haya. Hello, Dr. Tishi. Kuna mgonjwa alikuja.
kuna mgonjwa alikuja jana. Tumfanyia kipimo cha X-ray. Nitakutumia kwenye WhatsApp baadaye. Aya. Ah, kwaheri. Asubuhi. Salamu. Vipi hali ya mgonjwa? Anaendelea vizuri. Leo Maria anamaliza dawa za homa jioni. Natakiwa kisha asubuhi akapime damu, nasikia? Ndio. Baadaye utakuja uchukue karatasi ya damu. Ndio. Haya. Asubuhi. Salama. Endeleaje mgonjwa? Naendelea vizuri. Hivi unaitwa daktari nani? Mimi naitwa Dr. Rachi. Ah, asante kwa kujua. Ah, Omar unaendeleaje? Tumbo linauma tangu jana. Tumbo linakuuma? Ndio. Usiofu utapona. Sawa. Kile kipimo kile tulichomfanyia. Majibu utakuja uchukue saa 10 utakuja nikwambie majibu. Sister atakuja mwekee dawa za homa afu nimletee na dawa za kutuliza maumivu. Baadaye akawekee line pale. Nauma. Nauma. Pole. Nauma. Nauma. Tuliza mkono. Tuliza mkono. Nauma. Nauma. Asante. Haya. Mamali, mwanao ameonekana ana kansa. Mwanangu ana kansa. Ana kansa. Mungu mkubwa. Mwanangu kwani ana kansa? Ana kansa mamali. Asante sana daktari. Sasa mwanao tutaangalia utaratibu. Muangalie kwa sababu utaangalia utaratibu mnapokurudi nyumbani. Utaangalia utaratibu baadaye nitakwambia. Ah, yes, asante. Haya. Omari anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Momari, tunakuruhusu uende nyumbani. Lakini mwanao unampa matunda. Hawa nakula chakula. So nakula chakula anaanza. Misiri au nakula chakula sana. Nasikia? Matunda, machungwa, nini kila kitu. Mboga mboga. Aya, asante. Aya. Salamu. Mwana anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Alafu leo anapata dawa. Aya. Anamaliza huu ndio mzunguko wa mwisho. Wiki ijayo na yeye anaruhusiwa. Kwanza ni ruhusu? Eh. Aya. Aya. Asante. Aya. Ameshawekewa line. Eh, anayo. Aya, subiri baadaye dawa. Leo kwa bibi yake mpaye.